Oturo Skits. Sero. Sero? Yes. Hebu njoo kidogo. Hebu kaa hapo kidogo. So wewe umeingia hapa kitambo. Au hapa umeanza hapa kwa nyumba nenda. Kama hapa nenda. Maga ametoka toka na mgaza. Na mgaza? Eyo, wameenda. Wameniambiwa anatoka kidogo, wameenda kuangalia mboga. Mboga yenye ilikuja nayo jana imeisha. Sijaangalia kwa fridge, mimi niangalie. Na mjapika? Since wameniambia tu anatoka kwenda kuangalia mboga, niliwasubiri tu mpaka sasa hivi. Lakini nini? Lakini tuongee nini? Kuna lakini lakini nini? Wanarudi. Lakini wanarudi. Ndio kusema nini? Huyo ndugu yako. Najua kuna vitu inafanyikia. Kuna vitu kuna kitu inaendelea baina ya aunti na hiyo ndugu yako. Nini inaendelea hapa kwa nyumba? Boss, mimi nitakuwa straight to the point. Na suongee. Kuna kitu inaendelea baina ya aunti na huyo kaka yako. Kibwana. Mgazi. Kwani bwana afi? Na boss, mimi sitakuficha. Ni mara mbili nikiwapata wakifanya mahaba. Nilipokuajiri kwa hii nyumba nilikuajiri kufanya kazi gani? Boss, samahani. Unataka kunikokanisha na ndugu yangu, ndio? Hapana boss, nakuomba msamaha, samahani. Enda fanya kazi yako. Na ufanye kazi nilikuleta hapa. Usinimwambie boss. Mbona unaenda kunishtua hivyo? Ah, sipendi kushtua. Lakini shemeji, leo brada yangu ameenda. Ameenda mbali? Na sidhani kama atarudi. Leo atarudi. Atarudi. Leo nyumba ni yetu. Shemeji. Sasa shemeji, unajua nini? Shemeji yenyewe umeweza maelewe. Yeah. Yaani mpaka sometime huwa analala, but una imagine analala hapa au analala huko na nakuota. Kai. Walai. Aki imefika hiyo extent. Brada yangu sijui kama anakulinda vile ninaweza kulinda. Lakini unaona nini? Nimechunguza kwa wewe na brada yako. Wewe unajua mapenzi ni nini? Mimi ningekuwa na pesa tu, ni ile brada yangu ananishinda. Ningekupeleka hata. Lakini sijali. Hata ningeenda Nairobi ninunue shamba tukae huko. But soon mimi nitakupea hii dunia. Usijali. Kila kitu itakuwa sawa. Twendeje? Alafu najua this time. Ile bredi ulimzalia mimi hii kunipendeza. Sasa nataka vile sina pesa hii kwanza. Tuzae alafu afanya kimlindia. Nikiomoka tunaenda tunaishi. Umesema. Ndio. Asinda habari kama mimi yako tosoro yeye mikati. Ende na mikati lakini ndio kama mimi yama kotoa yeye mikaji. Ndio chapala. Mimi ningekuwa tu ati niko na pesa, ningejenga nyumba yenyewe inashinda hivi. Wewe mtu wako ni kama anapenda na maisha yako. Ndio. Ah, nyumba ni yangu hata pia mimi. Nakwambia leo unakuwa free. Niko free. Sasa kila ndao kera ndo mkaji. Ya nasema mtu mwenye alikuza. Kwa sababu ya kidaije. Unajua tena joke kuna wewe ni kama nilipata kwa mchezo. Lakini mimi niko serious. Naona hata unajua kupenda. Ah. Wewe mtu wako. I think you could deny it hapa ndani. Sindio? Ah, hata akiwa round atafanya nini? Ah, anaweza sema. Ah, akisema ita
Otiro,